Mpaka hivi sasa bado taharuki ni kubwa sana nchini Kenya, nazungumzia 254 kutokana na maandamano ambayo yamekuwa yakiendelea kwa kila siku, na hii pia inawezekana pia ikawa ni namna yao nzuri ya kutafuta haki yao wakiwa kama ni wananchi nchini Kenya. Lakini mwisho wa siku pia kuna baadhi ya watu ambao wameangalia kwa namna nyingine, wakaona kabisa haya maandamano yana madhara makubwa sana endapo pia yataendelea kufanywa na hawa wananchi. Nikukumbushe pia polisi kutokea nchini Kenya bado wanaendelea kupingana vikali kabisa na waandamanaji ambao wamekuwa wakionekana katika sehemu tofauti tofauti. Nikukumbushe pia kama mko ni mfuatiliaji mzuri, waandamanaji waliweza kufika sehemu ambayo ni tuseme ni mihimili mikubwa kabisa ya nchi. Waliweza kufika bungeni, lakini walifanikiwa pia mpaka kufika ikulu. Na namna ambayo wamekuwa wakifika, kumekuwa kwa pia kuna ushindani kati yao pamoja na rais, na nazungumzia polisi. Na mwisho wa siku kwenye kile ambacho walikuwa wanashindania ni kwamba waandamanaji wanataka rais Ruto atoe tamko, ambaye ni rais kutoka nchini Kenya pale, atoe tamko kuhusiana na hii proposal ambayo iliachiliwa na bunge la pale Kenya. Na mwisho wa siku pia namna ambavyo mambo yameendelea kwenda, inaonekana kabisa hii hali pia kama rais wa Kenya asipotoa tamko, inawezekana pia ikawa ni swala fulani hivi ambalo likawapelekea Wakenya kuwa katika hali mbaya. Nazungumzia kwamba unajua kwenye maandamano kuna purukushani za polisi pamoja na raia, lakini hii pia inaweza kapelekea namna ya uvunjifu wa amani, kwa sababu kuna mabomu ya machozi ambayo yamekuwa yakirushwa, kuna vitu vingi sana ambavyo vimekuwa vikifanyika pale. Kwa mwisho wa siku inaonekana kama sio njia nzuri ya kudai haki, labda kungetafutwa njia nyingine nzuri ya kufanywa ili kusudi mambo yaweze kuwa mazuri.